mimi kama gavana wa Kirinyaga, mimi nawania kiti cha gavana wa Kirinyaga 2022. Kwa hivi sasa, hivyo ndio ninafanya. Kwa sababu hakuna mtu ambaye nimekaa na yeye tukaongea kuhusu kiti ya deputy president. Lakini ninaona kuna watu ambao wana test, inaitwa kutest the waters. Lakini kama watu wa Kirinyaga tunaona ni kama privilege, kwa sababu kama wanaona watu wa Kirinyaga wanatosha, pia ni heshima kuu. Lakini kwa sasa niko hapa ground na focus yangu ni kiti ya gavana wa Kirinyaga 2022 mpaka wakati ambao kutakuwa na mwelekeo tofauti. Lakini kwa sasa hapo ndipo nipo, na mimi hakuna mtu ambaye tumekaa chini tukazungumza kuwa deputy, yani kwa kikamilifu.